Mimi naitwa Faustine Butemi Kasala, ni mwandishi wa habari na mtangazaji katika kituo hiki cha matangazo cha Radio Faraja FM Studio kilichopo hapa mkoani Shinyanga. Media ni kama mzazi. Mzazi kwa jinsi anavyomlea mtoto wake ndivyo akuavyo. Kwa hiyo media kwa jinsi inavyofanya kazi zake ndivyo inavyotengeneza jamii. Kwa hiyo media ina uwezo mkubwa kabisa wa kuubadili ulimwengu katika maisha ya sasa na ya baadaye. Mfano mimi katika kipindi ninachokiendesha cha kilimo na mazingira sikutarajia kama nitakuja kuona wasukuma wenzangu na mimi wanabadilika na kuanza kulima kitaalamu kwa kutumia mbolea, kwa kufuata, kwa kupanda kwa mistari. Sikutarajia, lakini kupitia kipindi cha kilimo na mazingira, sasa nashuhudia mabadiliko makubwa katika nyanja ya kilimo. Watu wanalima kwa kutumia mbolea, watu wanalima kisasa. Kwa hiyo, media ni chombo muhimu sana kinachoweza kuubadili ulimwengu kwa kadiri inavyofanya kazi. Na washukuru sana, asanteni sana. Tuendelee kuitumia vyema media.